Willy Comodo. Thank you.
Hata mkonga na ganja yuko anakumbuka yeye ni mwanachama. Umunatanga do kila mkimiti. Na doze yake. Azibara kuja tu naye. Kuja. Tuliza. Hizo data hapo. Tuliza wewe, tuliza. Azibara enda. Enda. Kanga na yeye. Kanga na yeye. Lai. Lai. Now must experience. Do you? Sure. Bol yet. Dan dia tu.
Support your line kabisa dada. Yo. Chuka fast. Jibere. Jibere. Hapa kuna watu wengi hapa. Simani fungi hapo. Bwana, tuliza, tuliza, tuliza. Tuliza, songa, songa, pole pole, pole pole. Aya, tuliza, tuliza, wacha aende, wacha aende. Kaba, kaba hapa. Mambi na chemuka. Ngoja katikati.